Kagure. Kagure hapa leo ndio atajuta. Unajua anajuta nini? Ameniharibia kwangu. Ameharibu maneno ya kwangu, madaino hataki kuniona, bwanangu hataki kuniona, na story imefika hadi kwa wazazi wangu kwenye nimezaliwa. Kagure anaharibu mapoma za watu wote wa hii kijiji. Kwani Kagure atawezana na hao wanaume wote wamejaa hapa? Sio hivyo. Ananiuliza nini? Kama ni bwana amebarikiwa na bwana tajiri sana. Kama ni gari anaendesha gari smart. Sasa mimi nasubuanga huyo mwanamke. Mimi sijui ni nini. Hata uliona alikataa ati nisiingie kwa hiyo kikundi yenu. Ati sijiwezi. Na si tumembeba juzi akiwa mlevi. Wachana na hiyo. Ndio sasa ni ya leo. Okay, fine. Mimi nimefukuzwa. Nimezingiziwa ati pasta. Ati pasta mimi ndio sasa nimekuwa pale, mimi ndio ninakula pesa ya pasta. Ninakula aje? Unaona yule Mwarabu ameweka pale hardware. Pale tao huyo ni wagasharu. Sasa Mwarabu na hiyo pesa yake yote. Si hata ningekuwa nimeng'aa. Hebu niangalie mimi Jesus of Nazareth. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni jokes. Nimeambiwa wewe siku 3 huko umetoka hapa. Nikamwambia sasa si hata mnipe time mniangalie, mchunguze vizuri. Wacha kujifanya. Kwambie kila kitu. Kwanza mara hiyo. Hata anasema hata kijana wangu hajazeeka, hata ninaweza mtafutia bibi. Nimepewa siku ngapi? 3 nitoke kwa hiyo boma. Sasa hata ninatoka niende wapi na hata mama yangu hataki kuniona. Amepiga simu mpaka kijiji. Sasa venye ameambia wazazi, si ametuma na kwetu. Sasa kwetu nao siwezi enda. Sasa na mimi Gasharu mimi. Nitaenda sikatai lakini simwachi uhai. Sasa hapa ndio nataka tupage na wewe. Na mimi unisaidie venye atakuja hapa. Ananisikianga kama dawa. Ukiniambia nimuite. Sasa maliza hata dakika 10. Nataka akuje hapa. Wewe utajifanya although hapa hakuja kuwa na mjengo, of late. Utamwambia ulikuwa umekuja kufanya nini huko? Sikutafutia mafundi kazi. Sikutafuta kazi ya kupigia mafundi. Nimeangalia nikaona hapa ndio panafaa ile kitu nataka kumfanyia. Si ndio? Sasa utamwambia aje? Nampigia simu. Muite. Nampigia simu, nimdanganye. Kagure, uko wapi? Kiniambia kwenye kiko. Nikiambie mimi niko hapa hivi chini penye kuna jangwa na nilikuwa nimekuja kutafuta kazi ya kuuzia mafundi chakula. Na nimetereza nimeanguka na mguu yangu siwezi hata kutembea. Utaona hapa. Sasa utamuita? Si ndio? Tumumalizie hapa. Ametusumbua, sio wewe peke yako. Sasa nimeweka hapa kitu. Akikuja tu hivi, tunamwacha hapa. Tumechora. Wacha nikuonyeshe, utajificha na hapa. Sasa unajificha hata ujui kama hata ako mteja, simpigie kwanza. Acha nimpigie. Leo ni leo. Nitaenda, sikatai kwenda nitaenda, mama nitaacha. Naye ataozea hapa. Wewe ndiye utakufia hii kijiji. Uende na yeye akufe. Ukaje venye nimepaka. Acha nikuonyeshe. Mamangu atakikuniona. Hello? Kagure, habari ya kushida? Ngai mimi nimepata shida haki. Ngai nilikuwa nimeteremka na hapa chini kutafuta kazi ya kuuzia mafundi chakula. Haki imagine nimetereza mguu yangu haki ni kama imepata dislocation. Haki si ukuje unisaidie ama unipeleke hapa hospitali town. Dakika kama ngapi? Sawa, nitakaa tu hapa kwa kamera nikugojea juu hata nashindwa kutokelezea ma. Sawa. Anajua ni wapi? Anajua penye nilikuwa nimekuja kutafuta. Mimi najua within no time atakuwa hapa. Wacha niende nikalia kamawe pale nimdanganya nimevujika mahali pale hivi. Naona kwa hizi naona hapo. Hata nitaenda hivi. Amesema ni kama dakika ngapi? Ameniambia dakika kama 10 atakuwa hapa.
Ukiona amekaa unaweza mpigia. Kaiwa makena niki. Nini? Ati ni wapi? Nikaanza pale, hata nimeshindwa kuamka. Sasa imekuwa kai. Jesus. Wapigana. Hakuna kuja kamera, je kama sikia hata mtu mmoja hapa. Wewe ndio utakuwa unafanya hapa. Kai sasa Wewe Mikono nyuma. Niangalia funga hivi. Hivi. nimefanya. Maswali baadaye. Makoni makena nendui. Ni nini baya? Usijali utajua baadaye. Sasa ni nini? Utajua baadaye. Lakini unanihati. Haya. Kwani uko hapa Tunafikia hadiwa kuchezesha. Simama. Mtaje. Unanitakia aje? Nani? Umefanya nifukuze kwangu. Na nani? Kwani mimi nakujia wapi? Simama roho safi. Amka. Wacha kumwadhani sisi hapa. Simu niangusha basi. Unaniumiza. Sasa nitaenda sikatai. Na wewe unaozea hapa. Na hapa kiti mafuta. Kuja kumkimbia pale kwa wazi penye hata ongekana. Kare Kwani ni kama unataka? Hapana. Kwani ni kama unataka? Twende. Kuja please. Kuja kumfikia. Wacheni akinaumia. Wacha kuambia kufa na kuoza. Hapana. Tunasema hivi. Si niko sorry. Sasa unasoni nani? Unakuja hapa kupembelezwa? Kama kuna bwana yako kupembeleze? Hapana. Mdomo yako? Mdomo haya. Mdomo hii. Ama tungoa hizi. Achana na yeye. Hapana. Please. Nita ile mtu wa pikipiki alete petroli. Akimsichome. Kagure. Unajifanya aje? Hapana. Sasa juu nimeharibu kwangu na nikwenda ninaenda. Acha niende. Usiniambie kitu. Umeniharibia. Hata mama yangu ananiambia fadhali nikufe. Wewe utakufa, uozee hapa. Mafundi hawakuja karibuni kujenga hapa. Wakikuja kujenga wanapata ulikufa ukaoza. We Kasanu. Kai. Sasa kai. Simu nikuje munitoe. Jesus. Simu nikuje munitoe. Kai mwadhani. Simpige hii picha. Simpige hii picha. Madoa ziko na mambo. Nilikuwa nataka kujua kama naweza ruka vile nilikuwa naruka nikiwa Kika bwana yako. Wachini niwaambie. Sasa msichana wa rafiki yangu anaitwa Mudhoni. Akaolewa na kijana. Na huyu msichana already alikuwa na baby. Alikuwa na katoto. Wale wasichana wanazaliaga kwao before aolewe. Na ni vizuri. Mtoto ni baraka. Sasa huyu kijana akasema juu msichana alikuwa mrembo alafu na hips. Ona, kwenyoka. Sasa kijana akasema mimi nitachukua ng'ombe na kaba yake. Unajua wanaume wengine hawana shida. Nitakuona nichukue mtoto wako. Good. Yes, maisha. Sasa akasema baada ya kukaa kijana akasema na mimi nataka unizalie kagu. Sasa siaka nikamsichana. Na yeye unaweza basi kwa sababu hawezi mulelea na hakuna kake. Hata ka clown mapenzi. Neho hau. Ndio waungane vizuri lazima na yeye msichana apate kahuyu. Na yeye msichana akasema kwani shida iko wapi? Akapata katoto. Akapata kamsichana kalikuwa kamsichana. Sasa alipata kakijana. Boy garo. Mtu kanafanana na yeye. Imeingia sasa. Sasa msichana alikuwa na mtoto msichana anamfanana. Sasa vile alimzalia mtoto akazaka kijana kanafanana na huyu kijana. Tunaona sasa imekuwa midomido. Ameenda draw. Sasa wanaume wengine hawana ogosete. Aya. Imagine immediately after kupata huyo mtoto akaanza kuchukia huyu wa huyu msichana sasa. Kwani kaba alikuwa anafikiri itakunja ikue nini? Ikue maziwa.
Sasa kaboi kamekuwa na ukadiko kena FIFA kwake. Imagine akikuja na zawadi, my boy, shika msichana. Daddy, kama mimi nitakuita. Msichana kaona kuna kitu. Iko. Akakasirika. Hey. Aro. Mnajua anapigia nani? Sister yake. Sa polisi ya nini? Na wewe ulirogwa na police station. Unajua ukikutana na kitu kama hiyo unataka kuongea at least na mtu hiyo ikutoke. Hii madharau imezidi. Wacha niite sister yangu ndio akuwa ananitia nani? Moyo. Akapia sister yangu kuja tukae na wewe, alafu tu watoto ni wawili unanisaidia kupeleka shule, kuosha vyombo. Litoro didi ha? No. Kumbe na huyo mzee vile aliona sister ya huyu na unajua ni wahizi. Sasa una imagine huyu ni mzee akona watoto wawili. Sister amekuja ametoka shule. Hele nanana. Hey. Akakataa hii sasa. Hey. My sister. Yes. Na sister yake akuongea. Haya. Uwa. Ndio. Sister. Mwani wa unasikia ni auntie na wewe. Wacha hivyo. Wanaume hawana mchezo. Damu moja. Mimi hakuna sister yangu anaithi. Kwa nguvu sana. Hakuna. Mimi siwezi mtu kwa nyumba yangu. Hawa watu. Imagine. Sasa bila leta sister yake, naye sister yake naye anakogose. Anabia, hai. Olimo. Sasa wakapendana bila huyu msichana kujua mwenye nyumba sasa. Yes, sister mkubwa. Sasa au sitoe makamasi. Si makamasi, naomba imeishaisha. Sasa kumbe msisana juu ya kupendana akapata bolo. Akapata bolo. Komeno. Nani mwingine? Maliza story. Maliza. Akapata bolo. Maliza. Kupata bolo, sister yake. Ulilitoa. Nani mwenye hii? Msichana akasema kijana mwingine ni ule wake, akaambiwa ai kweli na mbona simuonagi. Msichana juu ya sasa amepata, amemea pepe. Waedue buni kuulize. Amemea pepe. Wanaishi nyumba moja ama huyu akona kwake? Nani? Si anakaa kwa dada. Huyu sister mdogo ndio amependwa na bwana ya huyu. Na sasa jua anajiona yeye ndio wako, akamea pepe. Akaona sasa ako kwake. Anaanza first floor, anaenda second floor. Yes. Sasa ile kitu baya, msichana hakutumia kongosete, akajifanya yeye ndio mwenye nyumba. Anaongeleza sister yake vibaya. Akajia kwa hivi sasa. If you wish to know, hii ni ya bwana yangu. Akamuuliza kwa niko na bwana. Akafanya si bwana alikuwa sitting room. Akafanya. Sister yake akamuuliza, Wajiru, unataka kusema hiyo mimba ni ya bwana yangu? Akamwambia hata mimi ni bwana ya. Kai. Wacha nikwambie. Sister akakigia kwa kitchen. Mimi nitaanguka gai. Akakuja na daga. Akakuja na daga. Akamwambia leo nakuua na niwe bwana yangu. Sasa bwana yake na yeye juana kabose tu. Akasema hapana, huyu sister yako alinisika cha nguvu. Yes. Sister yake ni rapist. Sister yako ni mbaya. Nilikuja siku moja nikamkuta na mimi, akaniambia come baby come, na mimi ni mwanaume. Akaambia huyo msichana sister yake wewe kwenda. Sasa huyu bibi yake akamwambia, let me tell you. Hebu kwanza nikwambie. Unaona akiniambia ate usijui alifanya. Yes. Nikekuwa nimemuruka nimuuliza wewe hata nimekosa mwana nini kupumua. Wewe ni mtoto. Umesikwa. Sika ikurakara musikasirike. Sasa akaambia bwana yake, sasa huyu hataenda sister yangu. Mimi ndio amini usiamini. Huyo sister yake aliachia. Huyo sister mkubwa. Huyo sister mkubwa aliachia huyu. Wao sister mdogo bwana. Hata mimi ningemwachia. Akabeba watoto wake wawili akamwambia si ulikuja kwangu nikusaidie, sasa umeolewa na bwana yangu. Nimewaachia boma. Sister akaenda. Paka wa leo hawaongeagi na ni masista. Umenitia wazimu. Familia kaisha mdogo. Kwangu hata wahi kanyaga. Hata kutembea, wacha kuja kunisaidia kazi. Nakwambia hebu nikwambie. Mimi kitambo nitoke huko. Anaweza njua anijui. Uwezi uwa sister yako. Mimi ninaweza.
Kwani maji si hata tugeuza hiyo msemo. Kitu ya maana. Ati maji ni mzito kuliko damu. Wanaume sio 12 kama wa Yesu. Unaenda na unatafuta mwingine. Aliletwa. Maheni. Ni kuletwa aliletwa. Kumbe alienda kazi ya conman. Alienda kukonigi watu. Mtu asitoke nuko akuja hapa kuwababaisha. Ati anafanya kazi sijui ofisi sijui za wapi za serikali. Na penye baba yake ni pesa. Anafanyaga kazi ya kukoni watu. Anaonanga watoto wa wenyewe. Unaona kuna kuanga Nairobi. Nairobi kuna kuanga na historia ya pikipoketiwa ama kukoniwa, kuambiwa hebu nisaidie simu nipige nini. Sasa alienda huko I think akakoniwa ama akapikipoketiwa ama akasikia story. Hiyo ndio kazi alikuwa anafanya kila asubuhi. Leo atakuwa hii ruti hii. Habari yako? Yeye nilikuwa natoka sijui wapi. Nimeibiwa kila kitu. Sasa hizo wako mguchuma ati ameibiwa hadi viatu. Naomba tu nisaidie. Alafu anaangalia, unajua sana wamama. Na wale watu wako na roho rahisi. So unamhurumia. Unajua mama wanakuaga na huruma sana. Unaangalia mtu unaona sasa ni kama huyu tu ni yule mtoto wangu. 200, 300, mwingine hata punch pole. Wengine anakupeleka hadi unakula kwa hoteli wanalipa. Kila siku na hadi na place yake. Na unajua mtu anakuanga anasema wacha hivyo, mtu anakuanga anasema hebu nisaidie Mungu hii kazi ya Mungu tunafanya. Kumbe ni mkora unasaidia. Alifanya hivyo sijui miezi ngapi toka atoke huku. Nini? Wewe sasa zingine kama unarukaga kichwa. Sasa ni nini nafanya uruke hivyo? Ni kidudu. Sijui ni nini inapanda. Sasa siku za mwizi ni 40 zake zikafika. Ni nini? Ni yule mtu sikuwa najua anafanya nini. Unamuona? Hata mimi nimemuona na kama unajua nimeona kijana kamekimbia hivyo na karudi hivi. Then ikaenda. Nikashindwa ni nini inaendelea. So nataka kwenda. Ikaenda aje? Tunataka kwenda. Wapi? Si nilikuwa nawaambia. Sasa akafanyia mtu the same thing mara ya pili. Kwa sababu alikuwa amezoea. Akamuuliza aje. Na sasa kwenu ni wapi? Kwetu ni baribari kidogo, hata sitaki kukaa Nairobi tena. Naomba tu sasa niende nyumbani kabisa. Wapi ushago? Sasa kwenu ni kama pesa gapi? Ni kama 1,500. Kwani ni bali aje? Lakini hata 100 Usinijibu. Acha kutustua wewe. Nimechoka nimefanya. Sasa ndio sasa hii ni jibu ya nini? Wacha hivyo, si ununue mawe mzuri. Ama at least mawe mzuri. Nimechoka. Nimedhani nataka kuniuda. Sasa unasikia? Huyo mtu akamwambia, wewe ni kama tu my brother wangu mdogo. Nitakusaidia kabisa. Hebu tuende pale kwa ile gari yangu. Akajua sasa naenda kupatiwa pesa. Akamwambia ingia na ufunge. Ati kwenu ni wapi? Akamwambia. Jesus. No. Ati kwenu ni wapi? Akamwambia sawa. Nikiwa na umeniambia umekula lunch? Umekula lunch? Sawa. Wakaanza safari. Tukiwa hapa tunafuata barabara gani? Hapana, sikukuwa nataka ati unipeleke. Hiyo sasa ni kazi kubwa unajipatia. Sijui nini. Nipatie na hedadi. Wakaenda kumbe anapelekwa police station. Anapelekwa wapi? Police station. Akaenda alijulikana. Alijulikana sasa. Watu wakaanza kusema ni huyu hata na karau mmoja akasema wewe jibu. Karau mmoja akasema hata atamchangia. Sasa naye akakuwa one of the witnesses. Akaambiwa huyu sasa anajua. Sasa akasema leo ni leo, unalala kwenu. Asema kesho ni muone. Sasa akaambiwa tukuweke ndani ama tukupeleke nyumbani. Kai. Akasema ati awekwe ndani. Akaambiwa hapana. Tukuweka ndani tunapelekwa kotini na utafungwa. Nakwambia kulikuwa na katoto kengine. Mama Mwagi aliletwa hadi nyumbani. Awacha hivyo. Asitupe. Saizi huku ajalipa pesa ya chama
kuidhia na kina mimi. Oh, ile chama yenu. Yes. Mimi si wa hiyo. Katoto kakafanya hivi. Nataka kulipa hii yake. Katoto kakakuja ati kakona uniform. Si nimesimama mahali, kakona kabagi hivi. Kananiambia madam, nilimpiwa pesa ya kurudi kwetu. Nikafanya nini? Sasa nashindwa kama nitafika Kawangware miguu. Miguu ni pale Tirumu. So nikaona sasa kaka kama kamtoto kale kangu. Mimi nikarudi kwa nini? Hata kalikuwa kamekauka sana midomo. Nikaambia hii mnaendanga na ngapi? Na 30. Nikakapatia so. Yes, you do asage. Kachukua asante. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Wewe. Aya. Sikalikuwa na kabagi. Nilikuwa nafikiri ni nini? Ni vitabu. Kuenda hivyo nikakuta kakijana. Nikaona hii aka kijana kauso. Naona ni kama kako familia. Yes. Lakini kale nilikuwa nimeona kalikuwa na nini? Na inaitwa nini? Na uniform. Lakini kabagi ni Kenya. Nimekakuta sasa kakiomba mtu mwingine. Nikasimama mahali nikaona story ni ile tu. Ati nilikunja nilikuwa natoka huku tukakunja na dadia akapotea. Kalikuwa mimi na nini? Nikasimama hapo. Tukaangalia na hivi. Nikakafuruta nikakwambia kuja hapa. Nataka nikafungua ile kabagi. Nikatoa ile ka uniform nikaona kakitu hapa kanavaa nini ka uniform na pale kanatoa ndio at least kunjinjizi ngai. Nakwambia huyo tuko na kutuko. Twingi. Hiyo tuko na tuko. Kwa hivyo nisione tu mbaba nione hata tutoto. Nakwambia hiyo ndio iko. Okay. Leta 500. Mwalimu, mzuri. Habari yako? Mzuri sana. Tulikuwa tunaomba kuongea na wewe. Kwani kuna shida? Kuna kashinda kadogo. Simwambie. Sasa shida ile iko, unafukuza watoto shule ati kwa sababu hajafanya homework na ukabuya mtoto ati hadi afanye homework na mama yake. Mimi mwalimu sijui kusoma. Kuambia mtoto wangu na kumfukuza na nimelipa school fee juu ya homework. So ni mimi ningekuja niwafanyishe homework home ama yani mnataka kumaanisha aje? Yani I knew wakati I've seen you that you hivi nimejua what you want to tell me, lakini unawauliza nitaonyeshwa venye nitarani shule ama unajua in fact kukua kwa shule it's optional. Mtu akitaka kuchukua mtoto wake unajua I have no choice because if you do not let me Kisugu hatujui. Si ni kweli sasa atufundishia kwa barabara. Sisi hatutaki kurudi shule. Na ndio maana tunashindwa kufanyisha watoto homework. Mwalimu sisi tunataka kuguza hiyo homework. Wacha kupatia mtoto homework. Tena tunalipia ngoja. Hata uko na ujinga. Tunalipiaga school fees ama homework. Hadi kazi ya walimu ni sisi tunafanya. Mimi ningejua kufundisha. Sasa mnataka yani kuniambia nipunguze homework, ni kuniambia nisifunze. So ndio nasema shule kuna watoto wanataka kusoma. Kama watoto wanyu hamtaki wasomee huko, it's okay. Hata lazima wewe usomeshe huko. Yes, lazima ukue headmaster wa hiyo shule. Sio unasikia? Nakuja sana Tunakunyamazia unatubeba ujinga. Hata wewe uko na heshima dogo. Yes. Wewe utabui pesa yetu. Ni sisi tunakulipa huko kwa kitu. Unafundisha watoto bure. Unawafundisha bure. Unajua tunasema hapa utoke na tuchukue mavege na Mungu abaki akiwa Mungu. Na tulete mtu mwingine anajua kufundisha kuliko. Kuna in fact niko na shida na nyinyi. Sema shida. Hebu niwaambie wazazi. Anza kuongea. Unasikia the way you are talking? Yes. I want us now to talk like parents. Anza. The way mnanirukia sasa. Hatujakurukia. Inakuonyesha na inanionyesha the way you talk about teachers at the school. Now watoto wenu wanakuja na attitude nyingine because hakuna chenye mnaona kama tunafanya. Tuita watoto wetu sasa tuongee what hapa. Hapa kuna mtoto. Hapa mwalimu unatuzoea vibaya sana. Unatuzoea vibaya sana mwalimu. Sasa hiki tunaweza sema Kagure must go. Kagure must go. Hiyo tunaweza sema at any
given time. Utapunguza ama hupunguzi? Utapunguza ama hupunguzi? Nataka kuwauliza hivi. Utuulize nini? Unapunguza homework kama hupunguzi? Nataka sasa munisikize kama mzazi. Unajua mimi mpaka ukanitoa. Ngoja. Okay, ama tuwaite sasa. Tuko hadi na reinforcement. Let me tell you. Mimi na Kisungu uangushe, Kisungu akijui. Yes, hata sikusomea mtu. Mwalimu tunaweza kukuweka vita Mungu. I don't. Unafikiria tuko na uchungu na pesa yetu? Unafikiria school fees ni pesa ngapi? Wasa hii bagi kona pesa ngapi? Bagi hiyo. Ngoja. Bagi ni yako moto. Tutapeleka. Mimi nataka mnisikize kama wazazi wamezana wako na uchungu. Anda hasa wanawake. Hapa kuna kehe. Ngoja ongea. Nasema hivi. Whether you want to take everything that you want to take, me I have no problem. Mimi kama principal wa shule yenu nimefanya kazi. Na ukweli ni kwamba we've been having problem. Not only hiyo wamefanya, hata homework zingine these children are not doing. Now my question is, wakati mtoto wako amekuja na E ama D, are you happy? We don't care. We don't care, lakini mtoto asiafaulu. Ukiona shule yenye uko kazi haifanyi vizuri, aba transfer. Yes, we go. Wanapata A. Get lost before wazazi get mad. And rivers in the midst. Yes. In our area, in our home. In our home, in the soil. Yes. Sir, telling you. What is it? Content you? Yes. It is so unfortunate. Yes. Ati mtoto wenu na wewe faida ni kwako. Unaona ni kama faida ni kwangu. Kama kazi yenyewe ndio inakulipa, kama sisi ndio tunakulipa sisi. Faida iko ni kwangu namna gani na faida ni kwako wewe? Ati faida ni kwangu. Faida ni kwako. Kwani unafundisha bure? Nimelipwa. Tufanye aje? Don't. Mwalimu, don't do that. Kubali utapunguza homework. Kubali yaishe. Ama tuchukue document zako zote. Okay. Unaomba transfer hauobi. I'm going. I don't mind. Say whatever you are saying. Do whatever you are saying. Don't tempt me. But at the same time, problem si ya watoto wangu. Problem ni watoto wenu. Watoto wako wagani? Wetu wagani? Wewe una watoto. Wewe watoto wako ni watoto wako. Enda ufundishe watoto wako, uzae ujaze shule mzima ukiwa peke yako. Uwafundishe ujilipe. Kwenda huko shika hapa. Nakwambia Enda. Tena. Ujue you must go. Unaenda. You must go. Kagure must go. Start going. Remove your body here. Yeah. Move. Yes. Keep moving. Shule ziko mingi sana pia. Sio tu hapo tunaweza. Hata mimi juzi nilikuwa kwa shule ile kijana wangu anasomea. Kijana alikuwa mleze hivyo. Nilimchapa mbele ya mwalimu. The reason is because pia mimi nalipa fees, mtoto anakuja simpatii kazi anazembea tu. Akikuja hapa nikimwambia fua nguo zako anazembea tu. So amezembea mpaka sasa. Amezembea mpaka kazi ya shule na si mimi anasomea kazi yake. Mtoto wangu kusoma ama mtoto wako kusoma ni maisha yake anatengeneza, si maisha yangu. Hata ni mimi yangu nimetengeneza. So and that is why me through that pain. Nashika huyo mtoto. Nashikana na mwalimu na mwambia mwalimu. Mimi hata kitambo watoto walikuwa wa community. Naambia mwalimu, niangalilie mtoto, nikondolee macho. Na nikikuja kwangu nikondoe macho. Kwa sababu nisipokondoa macho, hiyo shinda si ya mwalimu, shida ni yangu. So mimi naweza waomba wazazi. I can see ile pain mko nayo. Na hawa watoto wanatudanganya ati wanafinyiliwa. Hakuna mzazi hata Ministry of Education wanajua what these children can be able to have. Mwalimu, unataka kuniambia msichana wangu alikuja na subject 4 anaweza maliza na siku moja? Si siku moja. If you can remember very well, niliwafukuza kwa sababu hiyo kazi walikuwa hawakufanya wakati wa holiday. Holiday ilikuwa kubwa sana. So for subject hata zilikuwa zinafaa zote. Hebu niulize mwalimu, na kuna wazazi wengine wamelalamika. Wanakuja kwa ofisi yangu na watoto wangu. Wow.
Naambia watoto waongeza ukweli. Mtoto hapa anaanza kukuna. Kwa hivyo kama kilikuwa ya kitabu. Ilikuwa ya holiday. Ilikuwa ya holiday. Na nawaomba tafadhali mwalimu. Wazazi. Mtoto akikuja kukuambia mambo ya mwalimu, chunguza. Sasa unajua ni nini? Amekaa kwa meza, hajifuri nguo, anisaidia hata siwezi mtuma kitunguu, hata hawezi nipikia hata boga. Kama anashindwa si hata kichwa itakuwa. Kwanza holiday hiyo ilikuwa kubwa sana. Kama mtu angekuwa anafanya hata kama ni saa moja unafanya exam. Seriously. Saa lingine ni nini? You just need like 2-3 weeks. Kwa hivyo tukae na wao, mtoto akikwambia anafanya homework, kaa pale uone kabisa kama anaifanya. Na ukisikia akinungunika, kuja kule. Hata hatukukua serious sana. Ni ile tu alafu mwalimu usiende mahali. Ni ile mchungu ya nini pesa na watoto saa zingine wanatuweka vitu kichwa. Unaona mtoto ameketi chini kumbe hasomi, anakuja kusema anakuwa mzembe. Na hiyo itaturundia kama wazazi. Alright, good night. Asante mwalimu. Nalekee kule. Wacha nikuambie. Wajiko wangu anakaa hapo dakika 2 anasema kumbe afanye homework. Kumbe afanye homework. Unasikia huyu mwalimu? Ati ilikuwa ya holiday kwa ile wanakufa. Akitungechoma. Wajiko! Sasa ikifika hapo kila mtu kwake sasa. Wewe nakuulizaje? Koi amefika wapi? Alimaliza shule ukampeleka wapi? Amekimbia kwa aunti yake kidogo. Unajua bado nataka ongezea ingine ya miezi 6. Course. Kwa nini usimpeleke akafanye ka diploma instead? Lakini mimi kwa nini unaniuliza hivyo? Mtu afanye kenye nataka na mtoto wapenda roho hula nyama bichi. Kwani nilikuwa na problem? Sikuwa na ubaya. Ameuliza ni kama kuna mahali anataka kumpeleka. Sinakuuliza tu cha uzuri. Cha uzuri gani na venye kumeharibika na kwanza marafiki ndio wanakulana. Marafiki ndio wanatibiana. Basi nimenyamaza. We, utanyamaza na unyamaza. Hujasikia hii story na trend gani? Hapana. Na watu nyinyi mtakiagi mtoto wangu mazuri nyinyi. Kilikuwa kinajifanya si kuna kazi zinapatikana social media. Huko ndio unamwelekeza, huko ndio unataka aende. Amesema hivyo. Ni mataba leo na waja kioko. Wewe, haiwezi kuwa hapo. Wacha nikwambie. Kuna kimutu kilikuwa social media. Kazi yake ni kudanganya watoto. Unaona watoto walishasoma, wako desperate, hawapati kazi. Sasa yeye unaona kila mtoto akitapomaliza shule lazima kuwe na simu nzuri. Alafu si wanasemanga ati kazi zinapatikana kwa simu siku hizi. Hata mtoto bila kompyuta hiyo simu nzuri hakuna kitu anafanya. Kama ako hai anaona yeye ni bure. Sasa kuingia huko msichana wa sijui kama mnajua huyo pastor. Kanisa gani? Unaona pale kumbe kuko na nyumba ingine ya kitambo ya mzungu iko na nini juu, iko na tanki juu. Kuna chachi iko hapo. Kuna chachi iko hapo imejengwa karibu na damu. Very good. Huyo Pastor Kemodo jirani yake. Sasa wewe kwenda mabadea Mombasa kucheza chakacha kwa harusi ya Kamene. Wewe lazima tukungojee kila wakati. Hapana, nilikuwa stories. Nilikuwa nimeenda kutengeneza maua, si niko na chama kesho, sasa lazima nikiwacha kila kitu kwa wangu. Sasa na sisi tukungojea hapa kwa sababu sisi ni useless. Wewe uko na chama uko wapi? Chama si yetu. Sasa unasikia? Dereni. Msichana wa hiyo boma. Yes. Akapata kazi hapo kwa online. Ati sasa una kazi imepatikana. Lakini kuna vitu unafaa ukuwe nazo. Juu sasa si lazima ukuwe na self nini? Self whatever. Chitwe. Nini? Wewe nafikiria ni kinyonga. We, si tumalize hii mambo tuendeni. Mimi sipendi kukaa. Tunaenda mama washekea wamefika. Si tunataka mngojea hapa. Sasa personal effects na nini na pesa ya mfuko na nini, wewe unagharimia nusu.
Alafu umepata job wanasimamia nusu, alafu utakuwa unakatwa pole. Hata kama ni wewe unaweza kataa? Hapana. Hakuna vile naweza pelekea watu maziwa na ni kila mwezi alafu wananikata pesa. Ama kama umeanza kukamua hata hiyo tumejua. Hata turudisha nyuma wachana. Sasa huyu sasa si msichana waka-organize namba ya simu, wazazi akazidikishwa, akapata gari. Chua ndio huyo. Hii Nairobi iko na maneno. Kanairo. Akapiga simu. Akapasete. Na akaambia rafiki yake mwingine. Kwa bahati mzuri akawa yule ashapata kibarua. Lakini huyu akifanya huko atamwambia vile huko anaweza toka kule arudi ama hata huyu amtafutie wapi kule. So alikuwa at least na rafiki hiyo Nairobi. Sijui alikuwa ameambiwa sijui apatane GPO. KBS. Huko ndio watu wanapatana sana kama wewe ni mgeni. Huko ndio unapatanaga na watu wewe. Inategemea ni wapi mtu anajua nani sasa unapenda kitu kidogo unanipanulia mdomo. Kitu kadogo unanipanulia mdomo. Hata na wewe unamwingisianga. Si ndio? Sana. Usipigane. Sasa msichana wangu akafika. Akaambiwa sijui aingie kwa hoteli gani agunywe chai, alafu kama hata kuwa ametoka amefika huyu mjamaa sasa arudi hapo wapi pale GPO. Akakaa. Alifika hapo masaa 5. Alikuwa amejifungulia mapema sana. Saa 7 ikafika, saa 8, saa 9 akampigia simu akamuuliza. Ulishakuja ingia hapo sasa ukule kakitu nikuje. Kutoka saa 5. Kutoka saa 5 akakuwa mteja tena. Jamaa anaenda mteja anafungulia simu akitaka. Ama ni madharau. Sijui. Hebu tuambie. Tafakari ya kaka. Twendeni nikiriu. Siwende. Ngoja tumalizie. Mama washeke na hata simu tutamwambia tuko wapi? Mama washeke tu. Unaongea sijui mnaongea kuhusu nini nogire. Wewe shauri yako enda ukalale. Sasa sasa ni saa 9 ndio amemwambia aenda kule kakitu ati atakuja kulipa. Akakula sijui chipo na soda. Sasa msichana akakaa mtu ameenda tena teja. Akajilipia kasoda na chipo. Na walikuwa wamepatana online. Pesa tayari kuna zenye ametuma. Na sasa nakuna kale sasa kadogo kapoketi. Sasa kapoketi ndio ameanza kukunywa nako kasoda na kachipo. Yeye maskini mtoto wa watu. Mtu akakuwa mteja. Akakuwa mteja mpaka ikafika saa 12. Akakumbuka, hey Charity, yule dem sasa alikuwa rafiki yake, alikuwa anasoma na yeye. Akamwambia niko mahali fulani nielekeze nikuje at least nilale huko. Juu sasa sijui kutaenda aje. Ni venye hata siwezi rudi ushago saa hizi. Lakini nifikiria ni makamasi anatoa juu hapo nagi homa. Niboeka. Sasa wewe simalize yake niko na shida. Hata mimi nataka sasa na hiyo kushinda mkiuliza watoto wa watu walienda wapi, watoto wa watu walienda. Ndio hiki imeleta hii story hapa. Sasa nao akaelekezwa venye ataenda. Akafika huko. Akamhadithia akamuuliza na sasa unaona kama ni kweli ama hii kazi iko ama haiko. Akamwambia mimi venye huyo mtu alikuwa amechangamka vizuri online. Sasa hizi nimefika sasa tuongee simpati. Mimi sasa wakasema sawa. Wacha kesho ifike tuone kama atakutafuta, asipokutafuta ujue ni kale yani. Tukae naye hapa kidogo ama urudi home. Wewe saa 2 kafika. Hebu niwaambie. Unani saa 2 si ado. Wewe mbele ya tudhiere. Aki mimi niko na shida. Ya nini? Si mnajuanga bwana yangu anakaanga tu hivyo. So mimi si mnajua tu niko na mkapango wa kando. Yule alinunulia hivi na in fact hata alinunulia kafriji last time. Sasa unataka ni sura ni baya lakini yako na pesa. Hiyo ndio kinakaa vibaya lakini pesa ndio mambo. Sio ni mzoni sura individual. Sasa umekumbuka nini? Sasa nimekumbuka. Kwa personal. Unajua hata leo asubuhi nilitoka kwa nyumba asubuhi. Hata sijatoka kwa nyumba. Unafikiria aje? Nimejulikana. Na mzee amejua na hata madhe amejua
Sasa amenifika hapa. Aliniamkia asubuhi. Akakuja. Kagure nakwambia hivi. Ate hao wanaume umeweka laini hivi. Ate unanunuliwa hivi kwani anajua? Haki. Karibu sasa nani amejua ni baba ama mama yake? Si baba na hata mama yake anajua. Kuisha Kagure. Kuisha maneno. Kuisha. Sasa mimi nataka munisaidie. Sasa hii story ulituuliza kama uchukue mtu kimutu. Mimi Kagure nilikuona tu personal. Unajua mimi niko na watatu, si nilikupea ka story. Sasa kama wewe wakati utajulikana, si tutakusupport. Tutacheka tu. Hakuna siku hakuna kusupportiana kama kama hizo. Huyu anachezeaga chini. Nachezeaga chini. Sasa unataka dada kuonyesha kila mtu kama hiyo siku alitoa fridge alituacha pale Mungu. Anataka aje wazuri wakati tu tunakula na nataka aje. Mimi nataka ukiuliza na maadhi ama nini useme nyinyi hamjui. It wasn't me. It wasn't Kagure me. niambie. Mimi sitashikania na wewe. It wasn't Kagure me. nitakuokoa. Nimekuacha alinisaidianga siku moja. Nilikuwa najua wewe I cannot stand. Me it you wasn't cannot stand with me. Me I'm not in. Atu hapo wale mhonoko. Haya so naye akipata yake atakuja kunitambaa. Mimi sitawahi. Unafikiria tu jela ni inapelekaga tu hizi peke yake ndio wanaendaga? Hapana. Sitawahi. So okay mtakunja tu ata mkipata mama yake unajua ako na mdomo. Sasa unatakaje tukulete tukupeleke tuende tu ni kama tumefika akiongea so mumwambie hata ni watu wanawekelea watu anga sijui nini lakini jitoe yako sasa naenda sasa nani nakwambia wewe usinini nani anaanza story nani atakuja na story so ujue watu unashikwa wewe ni mtoto ni kuzidi maji imezidi unga. Ni ukweli. Ni kwenda umeenda sana. Nie demo maku. Kwa nini? Mimi sijui vile mambo ya hii dunia inaendanga. Unaona jana ule kijana wa John wa Kaberenge wale wa pale kwetu hapo nyuma. Si akamaliza shule. Alikuwa amepita vizuri sana. Haya, akakaa nyumbani. Akakaa. After kukaa akasema ataenda kutafuta kazi Nairobi. Akithia agetha wira na akapata. Ikachomeka? Hapana, si usikize. Basi kafanyika nini? Ubaya waku ri urugaga mbere ya drama. Jira ya tiri. Lakini ambieni. Kagure baby. Unaniambia aje? Sasa nimegongwa hii mti na madhainiru. Sasa nifanye aje? Wewe nilikuuliza lazima uishi huko. Lazima uishi huko. Si ukute zile ploti za datina zinaisha. Utoke. Mtu mpaka anachapwa. Ama umrudishie hata yeye. Sasa wewe hiyo ni hakasi. Wapigane ama ache hapana usiwaipigana na madhainiru ni kutoka. Otha mokire na bana bagine marwe. Sisi nitafanya aje? Na sasa umetoka huko na ndio utaenda? Wewe takuletea leo kijana wako ale akapata kazi Nairobi ya commercial. Akaenda akafanya interview na akapita. After kijana wangu kupita interview ikasemekana aende na result zote zake za shule. Alikuwa ameacha living certificate high school. Akarudi all the way kutoka Nairobi akakuja hapa kwao Gishagi. Akaenda akaongea na mama yake akamwambia mama mimi nimepata kazi na nimepata kazi ya bank lakini nimeambiwa na manager niripoti kazi Monday nikiwa na documents zote. Haya wakashikana na mama yake the following day. Kama mpaka shule. Wenye walifika shule wakakuta principal hapo. Si wanakaa hapo nje ndio wagoje kuingia kwa mwalimu mkuu. Waiting. Sasa wacha usikie hadithi. Yenye sijui kama itaitiwa watu wa station gani. Hata sijui. Head teacher. Principal sio head teacher, principal hiyo shule. Kijana na mama yake wakaingia na wakaketi. Bila waliketi ni kama principal alianza kusanganya huyu kijana na mama yake. Juu principal aliambia kijana atoke. Kijana akashindwa. Naambiwa nitoke na niko mtu mzima nimemaliza shule. Si eti naendelea na kusoma zake. Naendelea na kusoma. Ya kushtua ni imagine ati
principal anakataa na dokumenti za kijana. Haya. Kwa nini? Sijui. Ama kulikuwa na balance. Kijana akatoka. Hapana, sikusikia maneno ya balance ya shule. Ni kama tu ile kisirani. Unajua kuna watu hawataki. Lakini hata mama yake alikuwa anampeleka wa nini, mtu mkubwa, mtu mzima. Kuna mommy's boy. Kuna mommy's boy. Hataki kuwa na pengine unajua kuna unajua pia angetaka kusikia na pia kuna watu wengine. Kuna maprincess wengine wabaya. Hata mama anaweza. Sasa kama huyo si unaona ni kama walikuwa wanamjua. Nini anakuanga mtu wa madrama. Sababu sasa huyo kijana akanyenyekea tu, akatoka nje. Akaenda akasimama hapo kwa veranda. Ule principal juu alikuwa na kisirani yake. Una imagine kama alikuja anagonga huyo kijana. Pia! Wacha hivyo. Kofi. Amemgongea nini? Sijui. Kisirani tu. Naye huyo kijana amesomea karate. Haya. Ile ya waedu. Kuja tuonane. Hivi. Hiyo sasa. Kuja tuonane. Akamwambia kuja hapa mzee. Alimchapa. Akamchapa. Hiyo hata sio kuchapa, hiyo ni kutandika, hiyo ni kutengeneza vizuri. Naye akaruzi mpaka kazi. Nani hiyo lazima kijana juu. Kijana hakupewa result. Wamepigana by the way sasa atapatiwa aje? Sasa atapatiwa aje? Sasa tunaona ameanza. Huyo principal alikuwa anafaa kutolewa meno akae kibogoyo. Hata nadhani hapo kibogoyo juu. Ile karata huyo kijana alimuonyesha. Hata sijui kama operator amechapa vita kama. Lakini nyinyi mnasogera ngohi. Jaheha. Asa huyo mtoto angefaa kupiga principal. Unapigaje mtu mzima? Angechapa nyamaza. Si unatoka heshima kwa hapana ya don't support. Hata mimi nikamwambia nikago ikalele. Nilisema hiyo ni pozi. Sasa alipata kazi. Kumbe basi atatafuta kwingine. Basi ingekuwa hivi. Mama si ndio ulifanya hiyo mtihani? Bafu nyinyi. Haya. Niende utanifuatisha kwa nyumba. Kama wewe ndio ulifanyia mtihani, baki hapo utaniletea. Naye principal ni wala watu wake waru. Ni kama hakuwa anataka huyo kijana aone vizuri. Ama alikuwa anamezea mama ya kijana nake. Hakuna kijana ako na tabia baya kupiga watu wazima. Period. Ose mwadhira twende. Ukame. Uwa yadhiko. Mimi nikwambie. Venye mimi nasikia hivi. Ako kama mtu. Nasikia ni kama mimi niko na nguvu ya nini na nini ngapi? Ya ndovu. Hiyo mambo yote nimekuambia. Sasa wewe ndovu tatu. Nakwambia hivyo. It is very true. Kalisema ati sisi kapate giza. Nakwambia kalisema ati katatumalizia sisi wote. Kia wacha katije. Leo ni waigua. Sasa chama kila mtu ni 500 tano. Tukimaliza kutoa 500 yes. Tena mama. Salama sana. Tena turudi kuja hapa. Wewe ndio tunangoja. Chini muoka kati. Nataka kuisha saa hiyo. Unaenda wapi? Sima hiyo mdomo. Nakwambia hivi. Kwani wewe ni nani? Nakwambia hivi. Si ulizangu venye. Lala na kitu. Naenda wapi? Unacheza na nani? Wewe. Tope sikiza. Nini mbana nyinyi wa mama? Wapamo. Muachie. Anjaribu kutoroka hapa. Yes. Tunakwambia hivi. Unatuona hivi? Yani wewe. Who are you asking in the question? Can you Oradha. Mnacheza na nani? Na wewe. Ona hapo. Jaribu. Huko chini tunasimama. Okay, sawa. Huko chini tunasimama. Sasa huyu ndio mkubwa wetu. Yes. Akikwambia kitu unasema yes. Twende. Sasa tunasema hivi kama wamama. Unaona nani haya? Hawa ni akina nani? Mimi ni nani? Ni wamama tu. Wewe sema jina yako. Mimi ni mama yako. Jina gani? Mimi naitwa nani? Unawajua? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Ngoja. Utaki kuongea? Mimi ni nani? Unajifanyanga chairman wa wanaume. Si mimi ni chairman. Wewe ngoja. Ni chairman. Unawaambianga penye watafanya. Ati ukikalia hiyo kiti hivi tu ya chairman, unaambia sijui mfanye wanaume hivi, wanawake wenyu hivi, sijui wafanye nini. Hata sijai kusema. Point number 1. Constitution number 3 ya hii kijiji. Ati angasinjui wanaume wako juu wako chini. Hapana. Hiyo tumefanya nini? Wamama wapi? Hiyo ipigwe karamu. Sema juu wamama wapi? Wako juu. Wazee? Juu. Wazee wapi? Wazee wako wapi?
Chini. Wewe si uko chini. Ni sawa, wako na sisi chini. tuko juu. Wamama wapi? Ya mwisho. Wako juu. The other thing is, Sasa ile ulikuwa umesema ati Kagure ataondolewa kwa kijiji. Umesema sitapika hiyo maneno. Kwanza ni walisa. We, unaenda kutoa hiyo maneno ama bado itaendelea? Haitaendelea. na ukasema ati mimi nachapanga bwana yangu. Hiyo si ninafaa kumchapa? Lakini si ulimchapa. Nafaa kumchapa. Uko wapi wewe? Uko wapi? Hapa chini. Basi, Tunasema hivi. Amuka. Amuka. Kuja. Amuka. Wapi yuko? Si ulikuwa unaenda hivi? Sasa enda. oh, unarudi kuambia aje? Naambia wazee aje. Sana na yeye. Enda. Ndio. Unaangalia nini hapa? Hapa kuna mama yako. Kwenda. Kaka makofi. Tubii. Tuendeni. Hebu nikwambie tu. Sasa, udhie wewe. Kuja. Kamu. Umesimama tena? Wewe hujasikia. Wewe, unataka kurudi? Utataka jiwe? Wacha hivyo. Wewe. Sasa tunaweza. Hii jambo tumefanya sio mimi. Kagure umepigana. Mimi sijaongea. Tulikuwa na nani? Tulikuwa sisi wote. Mimi nimeguza nani? Kwani hatujafanya vizuri. Mimi nimenyamaza. Unasemaga yastumia gete kayo kia matondo rere. Sasa mnasema ati amuku kwa. Unaona yule mwingine Siwezi ulituambia tukuje tukagoje hapa. Acha ni tigai woga. Nika shauri yako utunika. Acha hiyo vijana ni aridi. Acha nikwambie, aliangusha fertilizer hapa na duthi yake. Chwa! Bila ilitokea tu hapa. Ati na ilitokea hapa. Alienda akakaa kuja na runda la wanaume. Kukuja hakuna kitu. Mimi hata mzigo yake haijaguzwa. Mimi sijaiona, mimi nasikia tu na watu. Mimi msichana wangu nikamtuma maziwa. Akaniambia mama, nimeona nyoka. Tukakuja paka hapa. Tukasimama hatukuona. Unaona hapa kakikigi? Hapa ndio ilikuwa. Wewe sinasikia uliona. Mimi niliiona na macho yangu. Inatokelezea tu vizuri. Ikifika hapa inakaa. Ni kubwa Sana. Na mimi nilisikia inakujanga masaa hii. Juu wanaume siku hizi hawana nguvu. Sisi tunaiua.